hivi niambie Zakir Naik anaitumia vizuri ile television yake Peace TV au anatwekea mara Rei mara Kanumba mara nani? Lazima tuwe wadilifu. Hutaki sema mimi sitaki na mimi nitakuheshimu. Sema jamani, hajakosea kwa sababu kuna wanawachuoni ambao wamemtangulia kusema. Nami nifai kuwa mwadilifu, sema kuna wanawachuoni wamemtangulia kufanya. Jamani tunaelewana eh? Sasa pamoja na haya yote kuna challenge zinakuja za baadhi ya wanawachuoni kwa sababu wengine wanasema hizi picha kwa dharura. Hata wanaokataza photography wanasema picha za vieti, za vitambulisho, za pasipoti hizi ni dharura. Lakini kuna wengine wanawakatalia wanasema hadithi 25 za mtume mnazipeleka wapi hizi dharura, mtume hakuzijua? Tupeni hadithi iliyosema kwamba kullu musawwir fi an-nari illa sahibu passport size. Wapiga picha wote motoni isipokuwa mtu mpigaji wa passport size. Point is point. Ni challenge kubwa ndugu yangu, kama huko haujajiweka kisawa sawa unaweza kuumbuka katika mlango huu. Kuna baadhi ya watu wanasikia maneno mawili matatu ya mashehe, haifai haifai, naye anakuja na yeye anasema haifai. Hatuko hivyo jamani. Toka lini nasema? Basi unasema okay, umeenda hija na pasipoti yako kwa dharura, si ndio bwana? Hija lazima mara moja, si ndio? Ukisharudi bandua ile picha. Kwa nini unaiacha inaendelea kukaa kwenye pasipoti wakati tayari faradhi ya Allah ushaivua? Hizi ni challenge pia za wanawachuoni. Kwa hiyo tunasema kabisa wazi kwamba wanawachuoni wamehtilafiana, hawajatoana katika manhaj na katika Uislamu kwa hayo. Nimalize al-Imam Ibn Baz rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa Fatawa Islamia, Fatawa majmu' fatawa wa maqalat mutanawwi'a juzu ya 8. Akaulizwa siku moja Imam Ibn Baz, waislamu wengi hawajui jinsi ya kukosha maiti. Sasa sisi kuna mtu amekufa, je, inaruhusiwa tukamrekodi vile anavyokoshwa ili watu wajue ukoshaji sahihi wa maiti kwa malengo watu wajifunze? Na CD hizo tukaamua kuziuza au kuzigawa, unasemaje? Akasema ikiwa lengo ni kufundisha umma, yafaa kumrekodi maiti anayokoshwa ili umma wajue namna kumkosha maiti kwa mujibu wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na CD zile mkiziuza au mkagawa bure ni sawa tu. Tuko pamoja waislamu eh? Sasa al-Imam Muqbil, al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala ana msimamo katika mambo haya na mengine, lakini naomba jambo moja muondoke nalo kwamba masala ya haya picha haya ni masala ambayo wanawachuoni wamehtilafiana. Ukisikiza point ya wale wanaopinga utasema hawa wana point. Ukisikiza point ya wale wanaokubali utasema hawa wana point. Lakini Ibn Baz mmoja akaulizwa akasema kwamba mimi bora ni stop katika mlango huo, sitaki kusema chochote. Imam anasema ni stop. Mimi na wewe hata thanawi hatukufika. Kwa nini tunajadili wakati maimamu wakubwa anasema bora mimi nyamaze niseme chochote? Akasema wako baadhi ya ndugu zangu wenye elimu wanaruhusu mambo haya. Kina Ibn Uthaymeen. Ibn Baz haoni ya kuwa hata kama yeye hapendi masala hayo, lakini amekubali walioruhusu ni ndugu zake, tena wanawachuoni wenye elimu. Leo sisi mtu akikupinga juu ya fahamu yako au juu ya jambo, si msomi tena, si ndugu yako tena, hafai tena, kapinda kama dawa ya mbu. Hii tatizo ndugu zangu kusema kweli. Nimalize na kauli hizi, ni kauli ama kauli ya mwisho kabisa ya iliyopelekea wanawachuoni kutilafiana. Unaweza kukuta kwamba mmoja wapo anategemea hadithi dhaifu. Huyu ana jambo lake, huyu ana jambo lake. Kwa mfano Imam Ahmad ibn Hanbal ana hadithi sahihi ambazo yeye anaona ni sahihi za kupinga kunuti. Shafi naye anaona hadithi ambazo kwake yeye ni sahihi ya kuona kwamba kunuti inafaa. Hapo lazima itakuja ikhtilafu mpaka dalili ipatikane iliyo sahihi na iliyo sarihi iliyo wazi, na watu wakawa ni kitu kimoja. Ndugu zangu, naona MC amenisogelea kwa sababu dakika 10 alizoniambia zimebaki, anashangaa zinaendelea kuondoka, lakini haya ni mambo mazito na sisi hatutakiwi kusema kweli tukagombana tukatengana kwa mambo kama haya. Tena baya zaidi, sisi kama kugombana tugombane na wasioswali.
Sisi leo tunaswali msikiti mmoja. Mwenzio kwa kusukumia mguu kidogo, wewe unaona miguu yote kushikana sio sawa. Ni mkishikana kidogo inafaa. Basi tayari safu moja mnaswali hampatani. Huyu kaswali karudisha mikono baada ya rukuu, huyu harudishi. Tayari unamwona huyu miongoni mwa alama za mahizbi ni kurudisha mikono kifuani. Al-Imamu al-Albani alikuwa anasema kurudisha mikono kifuani baada ya rukuu, hiyo ni bid'a imeanzishwa Saudi Arabia. Ibn Baz anasema Albani umechemka, huna ushahidi katika hilo. Mtume anasema wekeni mkono wa kushoto, mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto mkiwa ndani ya swala mmesimama. Ukirudi sami Allahu liman hamida, umefanyaje? Umekaa. Kwa unaweka mikono, nipe hadithi iliyosema hamna kuweka. Ibn Baz hakumwambia Albani kwamba wewe ni siasa kali, hufai, unapeleka dini mbio mbio. Na Albani hakumwambia Ibn Baz bana wewe ni mtu wa bid'a kwa sababu unarudisha mikono wapi? Kifuani. Sasa sisi leo kurudisha mikono kuturudisha tayari cha kwa inshu. Tena bonga la inshu. Ndugu zangu tusome. Tusome na tuchungulie vitabu vya wanawachuoni kwa macho yote mawili na tusiwe kama fundi saa. Wasi yangu wa mwisho. Hiyo naomba iwe kama kama nitapatia iwe kama mwimbo wenu wa yudo. Tusiwe kama mafundi saa. Kuna watu Mungu awaongoze wao na sisi ni kama mafundi saa. Fundi saa hata siku moja hawezi kutengeneza saa kwa kutumia macho yote mawili. Atachungulia hivi. Sasa ukishatumia jicho moja kusoma vitabu utaona kweli wewe? Tutumie macho yote mawili, tusiwe kama mafundi saa. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. Tusiwe mafundi saa. Assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Mimi sijira kusema. Maana sauti zimechange ghafla, afu nilitaka nikija hapa nimuige sauti yake inanishinda. Lakini nakumbuka mwaka 2001 wakati nimeingia Dar es Salaam nilienda kwenye darasa ya Sheikh marhum Mufti Ahmed bin Juma. Katika darasa alikuwa akifundisha kuzungumzia masuala ya ikhtilafu za mwezi. Akasema kuna mtu mmoja yeye watu walikuwa kiuzana habari za mwezi. Qur'ani imesema kwa mashahada min kumushara falyasumu. Atakayeuona mwezi na afunge. Sasa watu wanaoneshana mwezi ule sasa mimi siuangalie. Ah mimi siuangalie. Ah mwezi ule sasa mimi siuangalie. Sasa alikuwa huyu mtu ana mapenzi sana na mke wake nyumbani. Sasa arudi nyumbani afungeni tu kesho. Mimi siuangalie, anaangalia chini. Hataki hata kuangalia juu. Sasa ufika nyumbani mke wake anaandaa futari ya kwao, akamwambia mume wangu basi ndo maji katusaidie kutuletea maji. Ah yeye mimi nakusaidia lakini mambo kufunga mimi sifati vitu. Mimi siuangalie. Kachukua ndoo yake anakwenda dili na ndoo yake, mara amefika kisimani anainama tu hivi kuchota maji anaona mwezi. Uje kazi. Sasa ah ya misimamo mingine mtu unaweka alafu haina faida naye. Waarabu wanasema an-nafsu katifli in tahmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in tamfatimhu yanfatimi. Nimefanana na shingi dogo. Nafsi ni kama mtoto mdogo. In tahmilhu ala hubbi ar-radha'i. Mtoto mdogo ukimwachilia kuendelea kunyonya anapenda anyonye tu. Ataenda paka shule arudi begi lake mgongoni, mama nataka kunyonya. Ataendelea hivyo. Wa in tamfatimuhu yanfatimi. Lakini kifikia wakati kamnganganiza, acha mwanangu acha kunyonya, ataacha bado hata mwaka mmoja atakuwa ameacha kunyonya. Ndivyo zilivyo nafsi. Kwa hiyo tunaposoma haya mambo ya khair namna gani, tuzilazimishe nafsi zetu kwa adapt elimu. Na shehe kama wanafanya kazi kubwa sana, Mwenyezi Mungu awalipe khair. Na ilikuwa tuende kuswali sala ya asri sasa hivi, lakini tumeombwa mashehe wameshauri kwamba turuhusu kabisa program iishe, maana yake kwenda kuswali na kurudi tutachukua muda kidogo. Kwa turuhusu program iishe, kwa hiyo tutafuatia kipengele cha maswali na majibu. Na unajua nimetumia sema kama ubishi tu, nilikuwa sipendi kabisa nije nimuonyeshe shehe kwamba nakuja kumfahamisha muda. Na sehemu nyingine ukishawekwa ndio umesha uwe msimu kishawekwa, basi watu huko atakuchukia huyo naye sijui anafuata nini hapo sasa. Lakini ndio hivyo time na nini, ili ratiba ziende vizuri. So tutaruhusu maswali matatu kule, maswali matatu hapa na maswali matatu upande huu, alafu atakapoyajibu shekhe
tutakuwa tumemaliza programu yetu. Kuna mambo mawili matatu yatakofuatia baada ya hapo. Kuna picha ambazo zimeletwa za msikiti wa Ngongona ulipofikia, lakini aliyokuja nazo kasahau kuja na kebo ya kamera ili tuzionyeshe kwenye laptop. So msikiti ulipofikia na mmechangia katika makongamano takriban mawili yaliyopita, na leo pia vile vile tutakuombeni baada programu hii ya maswali na majibu. Ingiza mkono wako mfukoni kwa kiwango utakapofikia. Kama mfuko ni mfupi, basi ingiza mkono mfupi. Kama mfuko ni mrefu, basi ingiza mkono kulingana na mfuko ulivyo. Inshallah. Kwa hivi sasa ndio shanza, ila mapendekezo yangu huku tungewaachia mwishoni kabisa ili tuwaruhusu huku kwanza. Mapendekezo yangu samahani. Ndakukumbusha hicho. Na upande ule kule kama kuna maswali. Maswali matatu. Kwa jina naitwa Abu Ahmad. Swali langu ni kwamba kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya madai wanasema kwamba watu kulingania dini wanatakiwa utumie Qur'ani na Sunna. Sasa kuna baadhi ya watu wanapokuwa kulingania, hasa wanapozungumza na ambao si Waislamu, kwamba wao hawaamini Qur'ani na Sunna, huwa wanatumia Biblia kuwafikishia ujumbe ili waweze kufahamu haki kwa upande gani. Sasa kuna baadhi ya madai wanasema kwamba Mtume Muhammad SAW yeye hakutumia Biblia, alitumia Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo hili swala la kumfikishia hasa ambaye si Muislamu kutumia Biblia ni bid'a. Je, hili swala katika usahihi wake liko vipi? Wa barakatuh. Swali langu linakwenda kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Umeeleza hapa masala ya picha. Sasa nilichokuwa nataka kuuliza hapa ni kwamba kutokana na migongano ya kielimu iliyokuwepo na mashehe nyinyi juu ya masuala haya, picha, kongamano, taasisi, hauoni kama iko haja ya kufanya mdahalo kwa ajili ya kubainisha haki? Swali langu ni Allahu Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Adam. Nitakuwa na maswali mawili. Swali langu la kwanza, ningependa kujua kwamba katika Uislamu kuna taratibu za ndoa. Maswali yangu yatakuwa hapo kwenye maswala ya ndoa. La kwanza ni hivi, kwamba mfano kwamba mzazi wangu mimi ni Muislamu, alafu kaoa mwanamke ambaye si Muislamu, na maanisha ni Mkristo, lakini ndoa waliofunga si ndoa ya kuwa dini pamoja, yani kwamba zinaitwa ndoa za bomani, kwamba Muislamu anabaki na Uislamu, mwanamke naye anabaki na Ukristo wake, zile za wilaya. Sasa katika Uislamu watu wale wakapata watoto, je, ndoa hiyo inatambulika? Na kama inatambulika au itambuliki, watoto wale watakuwa wana baba? Hilo la kwanza. La pili, katika ndoa, labda mimi mtu akafunga ndoa na mwanamke, baada ya kufunga ndoa, baada ya mwezi mmoja tu au katika, kabla yani katika mwezi wa kwanza labda mtu kafunga ndoa tarehe za mwanzo, alafu ilipofika kabla ya mwezi huo huo wa kwanza kuisha, mwanamke yule akagundulika kuwa ni mjamzito, je, ndoa ile itakuwa ni sahihi? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nina swali kwa Sheikh Nuruddin Kishki, ushauri kwa mashehe na wito kwa wanafunzi wenzangu. Swali: Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wa'tasimu billahi jami'an wa la tafarraqu, shikamaneni pamoja msifarikiane. Leo hii faraka zimekuwa nyingi sana. Kuna faraka katika masuala ya mwezi, mwandamu, kufungua na kufunga. Kuna faraka katika kufunga swala, faraka katika kukata suruali, faraka nyingi mno.
Sasa wito kwa mashehe, ninaomba kwa sababu kuna uwezekano kuweka pamoja Uislamu, naomba mashehe mkutane, lengo la kuweka Uislamu dunia nzima pamoja, muwekane sawa mashehe. Madam nafahamu sahihi zaidi upande fulani, udhaifu kwa upande fulani, mkutane mweke pamoja ili Uislamu tuwe pamoja. Wito na ushauri kwa wanafunzi wenzangu, naomba tusome sana haya masaa tuwafahamu kwa undani, tuweze kuongoza jamii ya baadaye ya Kiislamu. Leo hii farka zimekuwa nyingi, inafikia hatua baada ya Uislamu kuwa Dodoma hawaswali msikiti wa barabara saba, kwa kuwa wao labda wanatembesha kidole, aidha wamekata suruali au wanafungia mahala hapa. Sasa hii ni tatizo. Muislamu yuko tayari asali msikiti mwingine asende barabara saba kwa sababu ya hitilafu zina. Asalamu alaykum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Yusuf Kimati, nasoma mwaka wa kwanza Bicom Finance. Swali langu shehe ni kwamba kuna dalili moja katufundisha shehe kwamba kitu kinachofanya Waislamu tunatofautiana sana ni kwamba kutoelewa kwa dalili fulani. Sasa mimi kuna shehe mmoja alikuja kutufundisha akasema akawa anatufundisha maana ya kuburuza. Kwa kweli mimi sikumuelewa. Alisema maana ya kuburuza suruali ni kwamba ikivuka kongo mbili. Lakini mimi sasa watu tulikuwepo pale tukasema maana ya kuburuza ni suruali kuburuza mpaka chini. Sasa sijui nani atakuwa sahihi, kama sisi tuendelea kuvaa suruali isiburuze chini lakini ikavuka kongo mbili, au tukate suruali zivuke kongo mbili. Asalamu alaykum. Waalaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Muharram Darwish. Mimi swali langu nataka kuuliza kwamba ukitoka nje ya ndoa kwamba unatakiwa upigwe mawe mpaka ufe. Sasa kwa mfano mimi nishatoka nje ya ndoa alafu sijapigwa mawe, vipi amali zangu zitakuwa ziko juu au zitakuwa chini au hazieleweki, na nitakuwaje mwisho wake? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muharram Darwish anasema hajapigwa mawe na yeye imemkuta hilo balaa. Sasa amali zake zitakuwaje? Kuna sheikh kule mwisho alinyoosha mkono mwanzoni kabisa. Naam. Mwenyeji mwanisha. Basi tutupe nafasi. Ngoja mlezi. Naam sheikh. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ustaz Tambi, naitwa Tambi Tanzua, na maswali matatu. Swali la kwanza ambalo linanitatiza ni kuhusu swala la kufarikisha baina ya ilmu. Nataka nifahamishwe leo kuhusu ilmu dunia na ilmu al-akhira. Je, vipi kuna hali hizi mbili au ilmu tu ni ilmu? La kwanza. La pili ni kuhusu msikiti wetu au madrasa yetu, hatuna mwalimu wa kike na tunahitaji wake zetu wasome au dada zetu wasome. Je, watasomeshwa na nani? Swali la tatu ni kuhusu wakati gani binti atastahili kuvaa nikabu, au ni wale walioolewa tu? Asalamu alaykum. Maswali matatu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyozungumza hapo imam, kwa hiyo na mimi ndio swali la kiimamu. Kwa mfano katika msikiti wangu hatusomi bismillah kwa sauti. Kuna mtu mmoja pengine anaitakidi kusoma bismillah ni lazima, au pengine wanaitakidi msikiti usolewa wanawake ufai, ambao unasolewa wanawake ufai. Sasa je, mimi katika msikiti wangu vipi? Na maana ule msimamo wangu na waumini wote tu cancel, tumfuate mtu mmoja, au yule mtu mmoja anafaa swali chumbani kwake kwa sababu anafuata msimamo wake? Au kwa mfano yani imam ana wanasema tabia za kihurafu, yani wanavyosema hivyo, yani mwingine anaswalisha msikitini. Sasa sisi tukaamua kuswali chumbani peke yetu, tusimfuate yule imam, tuswali chumbani peke yetu kwa sababu sisi ndio ahlu sunna, alafu yule kwa msikitini pale kaiko pale japo na watu wengi, akisema tumkubali na ambao tumkubali na haya mambo yamezungumzwa madogo madogo. Je, hapa vipi nafaa kusali huku
Tuende chumbani kwa watu wawili, jamaa wawili, au tufuate ile jamaa ya kule. Waalaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jibril alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuuliza maswali. Kafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, "Ah, yani nisiseme nilichosema Mtume, lakini Sheikh Shankiti anasema unaruhusiwa kuuliza swali hata kama unajua jibu lake ili wenzio wapate elimu." Nadhani ndio mashehe wetu wale wa mwisho walichokifanya. Inshallah. Naam. Ah, Sheikh alinikumbusha bwana swali la mwisho inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Suleiman Abdallah maarufu kwa Mwanamguya. Swali langu dogo tu. Nasema kwamba kama moving camera haifai, je, ukienda hospitali unatakiwa x-ray camera ukatae ufe au ukubali upigwe x-ray? Hai. Sheikh Nurdin inshallah. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد دوزانغو إسلام كوانزا كبيسا نريكوانا وامبي كوينو بموجنا وليمو نما شيخ تمي أمبتانا نما شيخ نني بيام نما شيخ وليمو أمبابي ونقسمشيني mimi naomba nijibu maswali machache katika haya, afu yaliyobaki niwaachie wenzangu waweze kujibu. Sijui mtakuwa mmeridhia hilo. Nimefanya hivyo kwa ajili wenzangu na waweze kushiriki, na sikufanya hivyo kwa ajili ya kukwepa kitu. Tutafsiriane vizuri siku zote. Huenda nikachukua majibu maswali mengi nikayajibu mimi, lakini mashehe pia wana ruhusa kuja kuweka taaliki zao au penye mapungufu akaongezea. Haina maana kwamba watakuwa wananikosoa. Hapana, kwa sababu mwanadamu ni mpungufu na wafauka kulidhi ilmin alim. Swali la kwanza, ndugu yangu anasema anasikia mashehe wakisema kulingania siku zote ni kutumia kitabu na sunna. Maneno haya ni sahihi na ndio al-masdarani al-muhimmani fi al-Islam. Masdari mbili au misingi miwili mikuu na muhimu katika Uislamu ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna watu ambao hawasikii la Mungu wala la mtume. Sasa mtawalingania kwa kitabu gani? Hiyo niunganishe kwa kusema ya kuwa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jamaa, Sheikh hao wanaokataa kwamba Mungu hayupo duniani wanaitwaje? Kiarabu tunawaita al-Almaniyun. Kuna watu ambao wanakubali dunia inajiendesha yenyewe, hamna Mungu, si ndio? Waliwahi kumfuata zaidi watu 15 wanataka wanamwambia, tumekuja kwako kama imamu wa Kiislamu. Tunataka nyinyi Waislamu mtuthibitishie huyo Mungu ni yuko wapi na mnaabudia msichokiona na kujua. Tupeni dalili ya kiakili ambayo sisi tutaona inakubaliana na sisi. Hatutaki dalili ya kitabu na sunna, kwa sababu hicho kitabu ikiwa yeye hatumwamini, hayo maneno yake pia hatuyamini, Qur'ani yake. Ikiwa yeye hatumkubali, hata mtume akisema hatumwamini. Imam Ahmad ibn Hanbal akaenda nao kifalsafa na wao. Akamwambia, jamani, mmekuja kwangu wakati mgumu sana. Mwenzenu mimi ni mfanyabiashara. Nina meli. Meli yangu imepakia mzigo wangu, bidhaa zangu, biashara zangu. Kuanzia chini mpaka juu imepakia matunda. Mimi ni mfanyabiashara. Kitu ambacho si sahihi, lakini anatafuta tu kuwakamata wale watu. Sasa kwa bahati mbaya, wakati nahodha anawasha meli, meli ikatoka yenyewe ikamwacha nahodha, kwa hiyo iko baharini, amna kondakta, amna mtu yoyote, inakuja yenyewe. Kwa hiyo na stress nyingi sana na wasiwasi, meli inaweza isije katika bahari yangu kana bahari ya watu wengine, nikalashoti. Kwa hivyo sasa hivi bana, sina akili ya kuwajibu mimi chochote, kwa sababu siko sawa kichwani. Njoo baada ya siku tatu. Wakamwambia kwamba hakuna haja hata kuja. Yaani wewe ndio unategemewa na Waislamu?
yani eti meli imewaka yenyewe, inajiendesha yenyewe, iko baharini yenyewe. Vipi meli inajiendesha yenyewe? Vipi? Kasema mabwana wakubwa, ikiwa mnakataa meli haiwezi kuendesha yenyewe, vipi nyinyi mpate akili ya kukataa meli haijiendeshe yenyewe, alafu mnakosa akili ya kupata kwamba dunia haijiendeshe yenyewe? Kuna pointi? Sawa. Si kuna mtu alimuuliza mwanawazoni mmoja, ikiwa Mtume Muhammad ndio kipenzi cha Allah, mbona mjukuu wake ya Husaini alikatwa kabisa kiunyama, shingo huko, kichwa kule, mkono huku, mguu kule? Huyu Mungu alikuwa wapi wakati mjukuu wa mtume wake anauawa kiunyama? Akasema alikuwa bado anaomboleza kifo cha mtoto wake Yesu. Yaani maana yake, yani wewe unauliza mjukuu wa mtume, wazaramu wanasema mjukuu si mwana. Wewe unauliza mjukuu wa mbali, huyo mnaidai ni mtoto wake, kapigwa misumari mikono miguu, kaanikwa hadharani, akashindwa kumwokoa. Manake mbona hamuulizi hilo? Si ndio jamani? Umeona akili wewe? Kwa hivyo watu wa falsafa wakati mwingine kama wakubali aya ya Qur'ani, hadithi za mtume, waweza kumpa aya na hadithi na usimwambie ni aya, kwa sababu Qur'ani yenyewe pia ni zaidi ya falsafa. Ama kumchallenge kafiri kwa kitabu chake, hiyo inakubalika ikiwa haamini kitabu cha Allah na sunna za mtume. Na hayo ameyasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu, kama sijakosea, maarufu kabisa kwa jina la As-Sarimul Maslul. Aliulizwa, je, yafaa kuwafanyia munakasha na challenge katika vitabu vyao? Akasema naam, inafaa. Na nyinyi ni mashahidi, ndugu zetu wataalamu wa Bible wanaitwa wahadhiri wa Kiislamu, namna wanavyowasilimisha, wanamtoa Mtume Muhammad kwenye Luka ngapi ngapi, kwenye Zaburi ngapi ngapi, wanamtoa Yesu kaanguka kifudifudi, kachukua udhu, kaenda kusujudu. Haya, mpe huyo, anaisujudu ni nani? Muislamu. Yesu kaingia hekalo, tafsiri hekalo manake nini? Katika lugha kiwaili Yahudi, maskini nani? Msikiti. Zama za Yesu kulikuwa hakuna kanisa, anaingia msikitini ni nani? Jamani, lazima tuende vile wanavyo wanavyoamini wao, na kitabu chao kinatuunga mkono na kuungana na Qur'ani asilimia kubwa, pamoja na wao kuibadilisha badilisha. Kiufupi, yafaa kumfanyia challenge juu ya kila anachokiamini, ikiwa hataki munakasha na mjadala juu ya kile ambacho nakiamini. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amejikubali hilo, nanyi nadhani mtakubali kuwa ina manufaa kufanya naye munakasha katika kitabu chake, kwa sababu ni rahisi kumuelekeza kibla. Swali la pili, ndugu yangu amesema kwamba migogoro imekithiri, ikhtilafu hizi imekithiri. Kwa nini nyinyi madai na mashekhe mshikae meza moja na mkafanya munakasha? Wallahi ni maneno mazuri, ni maneno mazuri sana, kwa sababu wahanga ni nyinyi wasikilizaji na waumini wa kawaida, na si kila mtu anaweza kujua kwamba kati ya huyu na huyu, huyu ndio mwenye nguvu, japo tunanyamaza hatutaki kusema. Wengi wanaweza kawa wanachanganyikiwa, tatizo liko wapi? Qur'ani imekataza minakasha? La, Qur'ani nasema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Mnapotaka kufanya mjadala na watu waliopewa vitabu, msifanye nao mjadala isipokuwa kwa njia iliyo nzuri. Qur'ani nakubali mjadala na imesema iendeshwe kwa njia iliyo nzuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, najadiliana nao kwa njia iliyo nzuri, ni kitu kizuri. Lakini kuna baadhi ya ndugu zetu, Allah waongoze wao pamoja na sisi, wao hawakubali swala hilo, kukaa na wenzao meza moja, wanakwepa, wana maneno ya kukwepa. Nasema mwana wachuoni fulani kasema hakuna kukaa na watu wa bid'a meza moja, kwa sababu wataweza kukuvuta upande wao, ni watu wa falsafa. Huko ni kukimbilia kujikinga na maneno wanawachuoni, kwa sababu mkikaa meza moja unahisi utakuja kushindwa. Ikiwa makafiri tumeruhusiwa kufanya nao mjadala, ahlul kitabi, muislamu wenzio ndo kabisa, mnasemaje? Sawa Islam. Alafu vipi mhukumu mwenzio kwamba mimi siko tayari kukaa na fulani? Kwa nini? Fulani min ahli al-ahwa, ni mtu anayeongea kwa hawa nafsi yake, matamanio ya nafsi yake. Na watu kama hawa tumetahadharishwa tusikae nao. Ikiwa hivyo, mlango wa nasaha katika dini uko wapi? Abdullah ibn Abbas alikwenda kufanya munakasha na makhawarij. Khawarij ambao mtume kawaita kilabu ahli an-nar, ni mbwa wa motoni au kilabu an-nar. Si ndio hivyo?
akawafuata kafanya nao mnakasha, kwa sababu ni mtu mmoja kaenda kajadiliana na watu 2000 na akawachota zaidi ya 1000 wakarudi kwenye haki. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wanakuhamisha maksudi mijadala hizo, kwa sababu wanaamini ya kuwa pakisha kaliwa mezani haki itadhihiri na batin itadhihiri. Ni jambo nzuri, na ikibidi watu kufanya munakasha katika baadhi ya masala kwa njia iliyo nzuri, isiwepo na fujo na kejeli wala kutukanana. Hili ni jambo nzuri na mimi nalikubali 100%, lakini wako baadhi ya ndugu zetu hawalikubali, wanalikwepa. Atakuletea kauli chungu mzima za wanawachuoni, wamesema wanawachuoni hamna kukana fulani. Firauni jamani si kafiri, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, kajiita yeye Mungu mkuu. Kuna kafiri zaidi ya huyo? Lakini Allah kamwambia Musa na Harun, idhaba Musa na Harun idhaba ila Firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layina, nendeni kwa Firauni anavuka sana mipaka, kampeni maneno laini. Sasa ikiwa Muislamu wenzio unasema siko tayari kukaa naye kisa huyu kapinda, kuna mtu aliyepinda kuliko Firauni? Mbona Allah kamwambia nendeni mkakaa naye? Allah kumwambia faktuba lahu SMS, mwandikieni message, mtungieni makala. Hakusema kuna watu wanaandika message na kuambia wewe kadha wa kadha, mpotoshaji uko kadha, akwambia hizi ni nasaha zifanyie kazi. Nasaha hizo, hata nasaha tunashindwa kutoa. Mtume alimuona Muadh ibn Jabal siku moja anakosea katika sala, akitoa salamu katika nyiradi anazovuta, anasahau kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Sasa anataka kumkosoa, akamshika kama Sheikh, njoo kushika kwa mapenzi. Akamwambia Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Muadh, ndaka nikupe siri leo, wallahi mimi nakupenda sana. Mtume anapotaka kutoa nasaha, anapotaka kutoa nasaha, wallahi Sheikh mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, na ninawapenda nyote kwa ajili ya Allah. Mtume akamwambia wewe vipi sasa, wewe uradi ujui, mbona usemi sasa uradi ujui? Hakusema, akamwambia wallahi mimi nakupenda. Ukishamba mtu nakupenda, ule moyo unafunguka automatically, sio? Alafu mtume anapenyeza sasa ujumbe wake, asema fala tad'anna dubura kulli salatin Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika husni ibadatik. Hivyo nakuomba uradi huu usiwache kila utakapomaliza swala. Angalia mtume alivyokuwa na hikma. Hizi message sasa hivi sio nasaha, ni matusi tu haya. Kwa hivyo ni kitu kizuri munakasha, na ni jambo zuri. Ndugu yangu ameuliza swali moja zuri sana, na ni swali la kimataifa. Huyu ndugu yangu aliuliza swali la ndoa. Ndoa zimefungwa bomani. Au watu hawakufunga kabisa ndoa, wanaishi hivyo hivyo, wajukuu na watukuu, lakini bado wanaishi hivyo hivyo. Sasa hukumu ya watoto ni nini? Ndoa yoyote ambayo haikufungwa katika msingi sahihi ya Uislamu, watoto watakaopatikana wanahesabiwa kuwa watoto wa nje ya ndoa. Nakumbuka ya kuwa mtoto yeye hana kosa, makosa ni ya wazazi. Sheikh anauliza ya kuwa, labda mimi niongezee jambo moja. Ndoa ya Muislam, labda wazazi walikuwa sio Waislam, au umefungwa katika njia isiyokuwa sahihi, moja ni hivi na moja ni hivi, alafu baadaye wazazi wakasilimu, Uislamu huwa unasema ndoa yao hairudiwi. Si mnasikia mashehe? Sababu ni nini? Sababu alislamu yajubu ma qablahu. Kitendo cha kutamka shahada tu, kila kitu chao kinakuwa safi. Uzito wa shahada unapelekea ndoa zao isifungwe upya. Ndio maana tunakumbieni siku zote tauhid ni kitu kikubwa, na la ilaha illa Allah ni kitu kikubwa sana. Ama ndoa ya mjamzito, hii ni pointi nzuri sana. Sasa hivi ndoa za waja wazito zimekithiri, na mashehe wengi Mungu awasamehe pamoja na sisi wanafungisha ndoa hizo. Wanawachuoni wamehtilafiana juu ya ndoa ya mjamzito. Al-Imamu Shafi'i anaikubali, lakini kwa sharti, anasema wakioana hakuna kukutana kimwili mpaka yule mwanamke ajifungue. Kwa nini? Maji ya tahara yasije kuchanganyika na yale maji machafu. Lakini maimamu wengine wanakataa. Kauli yenye nguvu ni ipi? Kauli yenye nguvu ni ya wanawachuoni wanaosema ndoa ya mjamzito haikubaliki. Ni kauli ya masahaba wa mtume, sahaba zaidi ya 5 akiwemo Umar ibn Khattab.
wanasema ndoa ya mjamzito haikubaliki mpaka ajifungue na eda yake, mpaka amalize eda na eda yake ni mpaka ajifungue. Hata wanaruhusu, wanaruhusu ndoa ifungwe kina kula kuingiliana. Sasa umeruka nini, umekanyaga nini? Lakini tunarudi pale pale kwamba madama Imam Shafii kaona hivyo, hatutaki sisi kumtukana Imam Shafii au kumkufurisha. Kwa nini yeye anasema hivi? Usahihi ni kwamba hauko kwa Imam Shafii. Ndoa ya mjamzito, ndugu zangu, haifai na haiswihi katika Uislamu. Ama swali la nne, ndugu yangu amesisitiza na kuhimiza watu washikamane, na watu leo wanaftilafiana katika mwezi, katika nini, katika ni mambo ambayo ni kweli, ni ikhtilafu ambazo hazikuanza leo, zimeanza tokea awali. Cha ajabu, wale walioanzisha ikhtilafu hizo au ikhtilafu hizo zilipoanzia, wale hakuwahi kushikana mashati, sio tulioyapokea ndio tunashikana mashati. Haya ni maajabu kusema kweli, na hayatakiwi. Ndugu yangu mwingine anauliza kuhusu swala la kuburuza nguo. Anasema yeye anashindwa kuelewa isbal imekusudiwa nguo lazima iwe katikati ya ugoko au iwe tu juu ya vifundo viwili al-Ka'bayn. Ubora wanawazoona wanasema al-afdaliyah, ikiwa karibia na ugoko au katikati ya ugoko ni wanasema ni bora zaidi. Lakini yule ambaye ikamshinda hilo, nguo yake ikashuka haikuvuka vifundo viwili, huyo hawezi kuitwa musbil, yupo katika usahihi na hapati dhambi kwa kufanya hivyo, madama vifundo viwili nguo yake haikuvuka. Kwa hivyo usitake kumlazimisha mtu kanzu yake aiweke kama ya kwako, madama ina yeye yumo ndani ya usahihi ule, mwache na usahihi wake. Wewe umepata ubora zaidi, utapata thawabu kuliko yeye, na yeye hapati dhambi kwa hilo. Na inafaa kuswali nyuma ya mtu anayeburuza nguo, na swala inasihi. Ama kisikia kuna hadithi, hadithi hiyo ni dhaifu, wanawachuoni wameidhaifisha, na al-Imam Ibn Baz anasema ni hadithi dhaifu. Labda mtu swala yake itakuwa ikubaliki ikiwa nguo yake katika kuburuza mpaka chini kabeba na mauchafu na manajisi, hapa swala itakuwa na mashaka. Ama kuswali nyuma ya mtu mubtadi khurafi, inafaa, na ndiyo aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, as-salatu khalfa kulli fajirin. Mashaykhi, kul as-salatu khalfa kulli barrin wa fajir. Katika aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, yafaa kuswali nyuma ya imamu aliye muovu na aliye sio muovu. Ukisema kwamba mimi naswali chumbani kwangu kwa sababu ile ni khurafi, pingine maskini ya Mungu yule, kwanza jambo moja lazima nikwambie na mlielewe, na shekhe yote mwambieni, tena mwambieni kama Nuruddin Kishki katuambia hivi, kaida ya ilmu inasema laisu kullu man waqa'a fi bid'atin fa huwa mubtadi'un, si kila anayefanya bid'a ni mtu wa bid'a. Mnafahamu hilo? Ni itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa kwamba huyu kafanya jambo moja la bid'a, basi kwa kitendo cha kufanya bid'a moja mbili tatu, wewe tayari ni mtu wa bid'a. Si kweli, kama ambavyo si kila anayefanya jambo la kufuru akawa kafiri akatoka katika Uislamu. Hii dini ya rehma jamani, na hii ndio nani aqida ya Ahlusunna wal Jamaa. Yafaa kuswali nyuma ya mtu ambaye ni khurafi na asiyekuwa khurafi, na kuliko kumkimbia kama unahisi anakosea, mumvute pembeni, mpe nasaha, mpe dalili ambazo pengine zitamsaidia. Vinginevyo siku ya kiyama utaulizwa kwamba kwa nini ulimwacha akiwa amekosea, na wewe unapata kesi kwa hilo. Na swali la sita, sheria inasema mzinifu aliyeoa au aliyeolewa apigwe mawe mpaka afe. Ni kweli, ni hadithi ya Mtume, tena hadithi ile sahihi kabisa. Sasa kuna watu leo wanatoka sana nje ya ndoa na hukumu hii haikuwafikia, sasa inakuwaje? Jawabu ni kwamba ikiwa atatubu kwa Allah, قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا. وامبيه وجوانغو ambao wamefanya madhambi chungu mzima, wamedhulumu nafsi zao sana, wasikate tamaa na rehema za Allah, hakika ya Allah anasamehe makosa yote. Kama watatubia kila mmoja wao, Allah atamsamehe, na hata onekana kwamba ni mtu kadhaa au kadhaa au vile, lakini
tatizo lipo, watu wanachukua sana wake za watu. Tena wanakuambia mke wa mtu shekhe ndo hana gharama huyo, kwa sababu anahudumia mwingine maskini na anaikula mwingine. Na wanawake wengine, tunasema si wanawake wote, wako wanawake ambao wallahi anaweza kuchukua kwa mume wake mapesa chungu mzima, anakwenda anamnunulia yule bwana kwa pesa za mumewe, mara perfume kwa pesa za mumewe, kila kitu kwa pesa za mume wake. Wallahi hakika hii ni dhulma kubwa sana. Na wakasema baadhi ya wanawachuoni, sharti za toba ni tatu, ikiwa madhambi direct yanamhusu Mungu, lakini ikiwa kosa linamhusu mwanadamu, yani umemkosea Allah kwa kumkosea mwanadamu, basi sharti mpaka kusamehe. Ina maana wanaochukua wake za watu au waume za watu, miongoni masharti zao za toba mpaka asamehewe na yule mhusika ambaye amechukua mali yake. Hiyo mashekhe watakuja kurekebisha, ni ruhusa kabisa. Hiyo tumeikuta Burundi katika misafara yetu, Burundi Rwanda, tukaulizwaga hilo. Tulivyosema jamani, shekhe, hivi ni kweli mimi siwezi kutubu mpaka nimombe msamaha yule? Tukasema ni kauli ya wanawachuoni wanasema hivyo. Wako wanaosema kwamba ikiwa kosa linamhusu mtu mmoja kwa moja, Allah hawezi kusamehe mpaka muhusika kusamehe. Mrundi akasema haiwagi hivyo. Haiwezekani kabisa. Kasema atakuja kukuua yule mtu. Lakini angalia sasa, haya yote anayataka mtu anayefanya hayo, kwamba huwezi kusamehewa mpaka mhusika kusamehe, shida zote unazitaka wewe. Ama katika yale maswali niliyoandika, swali la 7 na 8 la 9 nitajibu, alafu nitawaachia mashehe. Swali la 7, kutofautisha baina ya elimu. Mimi sioni sahihi kutofautisha baina ya elimu, na nina ushahidi chungu mzima katika hilo. Katika mateka ambao Mtume Muhammad alikuwa akiwateka katika vita mbalimbali alizokuwa akipigana, aliwakamata baadhi ya Warumi, waandishi wazuri wa lugha hizo na wazungumzaji wazuri wa Kirumi, Kifursi. Alikuwa anawaambia, tuingie mkataba mimi na nyinyi, mtakuwa wafungwa wangu kwa muda maalum, kwa sharti muwafundishe masahaba zangu elimu mlizojaliwa. Walikuwa kuwafundisha nini? Ar-Rahman 'allama al-Qur'an. Ndio. Hakuwa mwenye kufundisha Qur'ani, wao makafiri wale. Mtume anasema mwenye kuja Kirumi mpaka wajue hapo Kirumi, Kifursi, kusoma barua zao ili tusipate taabu kusoma ujumbe wakati tunagi. Hebu jamani, ingelikuwa haifai kusoma lugha za wenzetu au nani, ingekuwa inani Mtume angesema hivyo? Salman al-Farisi Mtume alikuwa anamtanguliza katika jeshi kwa sababu alikuwa ana akili sana na ana technique nyingi sana za kivita. Hata vita vya Khandaq yeye ndio aliyosema tuchimbe makhandaki tujifiche kwenye mashimo, na wakapata ushindi kwa maelekezo aliyotoa Salman al-Farisi. Sasa basi, changamoto ikiwa haifai kusoma Yudom, haifai kusoma Mlimani, haifai kusoma Mumu kwa sababu hawafundishi fiqi wala hadithi wala lugha wala masomo ya Mtume, basi maana yake siku vita vikianza baina Waislamu na makafiri, sisi sote mambumbumbu, hakuna mwenye uwezo wa kuendesha kifaru wala ndege wala gari. Tuko pamoja jamani, kwa sababu wote tumesema qala Allahu qala rasulu, qala Allahu qala rasulu, hamna ndege, unaendeshaje? Tunalalamika sana, wake zetu wanafumuliwa na tena wakimkuta mwanamke wa Kiislamu ndo daktari kavaa Kiislamu ndo anamfunua kabisa, anamdhalilisha. Kama hukusomea udaktari wewe, tutapata nusura kwa nani? Basi maana kama tusome, basi waendelee kuchezewa na hawa waliosoma mambo yale. Mshana, tuko pamoja? Tuko ndani ya nchi ambayo si ya Kiislamu. Tunasema hakuna kusomea utawala, hakuna kusomea kila kitu. Basi mwisho sekta zote zinakamatwa na wao, wakuu wa idara ni wao. Mwishoni basi unapokwenda unakwama, unakwamishwa kwa sababu nyinyi hamkuandaa watu wa kusoma na kufanya kazi hizo. Waislamu tuko pamoja, eh? Haya mambo kusema kweli sio sahihi. Ila jambo moja, tukumbe Muislamu unaposoma wa masomo haya na masomo ya dini yako pia yasome, elewa yote. Na atakayesema haifai wala usipe hadithi wala aya, wewe mpeleke huko kwa mshehe. Siku sisi na Wayahudi tutapigana. Sabomu utarushaje? Bunduki utapigaje? Nuclear tutatengenezaje? Na wewe umetuambia sisi tusome tu hadithi na fiqi. Sema tutauawa kama mende jamani. Kwa hiyo mimi nafikiri hii sio sahihi.
tusome kila ambacho kina manufaa na sisi na ina manufaa na Uislamu wetu katika ulimwengu huu. Akikosekana mwalimu wa kike kwa wanawake wa Kiislamu tufanyeje? Wanawachuoni wanakubaliana kama atakosekana mwalimu mzuri wa kike atakayewafundisha wanawake wenzake masomo ya dini ya kila somo ambalo lina manufaa na wao, wanaume watawafundisha wanawake kwa dharura. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha wanawake, tena aliwawekea siku maalum ni ya kwao anawafundisha wao. Tu moja eh? Ama utafundishaje? Utaweka pazia? Ikiwa masomo yale hayahitaji kuandika na kuelekeza, utaweka pazia kwa sababu fitna ni kubwa. Na watoto wa sasa hivi shekhe chipsi kuku wote wazuri. Hatari. Lakini kama masomo yanahitaji kuelekezana, hapana jamani. Mtume alikuwa anawakabili wanawake. Hata siku moja hajakuja mwanamke akaongea hivi. Naam. Hajawahi. Anaongea na uso kwa macho na walikuwa kimuona na kiwaona, lakini kila mmoja anabaki kwenye mipaka yake. Kwa hiyo kama dharura zinapelekea, basi dharura zina adharura tuqaddaru bi qadariha na adharuratu tubihu almahdhurat. Wakati gani mtu anavaa niqabu? Niqabu, ndugu zangu, wana wachuoni wamehtilafiana juu ya niqabu. Kwa mfano al-Imam al-Albani ni mkali katika mambo ya sunna, lakini yeye anaona niqabu sio lazima. Umeona? Anaona sio lazima. Na wengine wanaona ni lazima. Lakini ukirejea maisha ya masahaba wa kike zama za Mtume, kulikopo na masahaba wa kike ambao walikuwa wanavaa niqabu na wengine hawavai niqabu. Mfano, yule mwanamke mweusi ambaye alikuja kwa Mtume akasema inni usra, mimi Mtume naanguka na kifafa cha shetani, na shetani mimi na makata. Makata wa makatana na subiani yuko kichwani, ananiangusha kila wakati katikati ya watu. Mtume niombee dua mimi. Mtume akasema waonaje ufanye subira kutese, lakini mimi nikudhamini pepo mbele ya Allah siku ya kiyama. Akasema ya Rasulullah, basi niko tayari, waache huyo jamaa anitese anavyotaka, ila ninakuomba kitu kimoja, akinidondosha huwa nguo zangu zinaachana, naonekana niko nimezimia, nimepoteza fahamu, niombe Allah sitara yangu ibaki pale pale japo sina fahamu. Akamwombea Allah hilo. Siku akasema anayetaka kumjua mwanamke wa mtu wa peponi amtazame yule mama mweusi. Hadithi inaonyesha alikuwa yuko sura wazi. Ama maisha ya wake wa Mtume, hadithi zinaonyesha baada ya hijabu kuja walikuwa kifunika nyuso zao. Kwa hiyo madama wanawachuoni wamehtilafiana katika masala hayo, mwanamke asiyefunika uso wake, jamani, tusimtoe katika Uislamu. Tusione kwamba Muislamu sahihi ni huyu. Na wakapendekeza baadhi, Albani anasema sio lazima. Si nimekwambia hivyo? Muulizeni Sheikh yoyote, Albani anasema sio lazima. Lakini anasema Sheikh, vipi mabinti zako wanavaa? Akasema fitna za kisasa, binti zangu nitawaambia wavae tu. Jamani, hivi leo unakutana na mwanamke, reception ni kwapi? Si mta reception ni vijana. Hivi kuna mtu huyu ndio mwanamke? Maana yake uso ndio ila ushakumuona mtu akitokea katikati. Jamani vijana, mkitathmini mnaangaliaga wapi nyinyi? Wassalamu alaykum. Mambo ya elimu. Jamani, kama mtu hujielimishi dini ni matatizo. Hawa mashehe wanafahamu msikiti wa Kiblataini, na nadhani kuna na nyinyi mnaufahamu. Siku hiyo kuna harusi, tumeingia pale tumeswali kawaida. Sasa mtu kafunga zake swala, watu wanagawa biskuti. Imefika karibia na yeye anaposwalia, itamvuka afanyeje? Kwa alifanya TV. Anaendelea zake na kuswali. Hey, ya kwangu niwekeni hapa. dini jamani. Tusome dini jamani, tusome. Kuna mtu mmoja alizungumza kitoke, si mfano mzuri sana. Tunatakia tu kuswali. Si mfano mzuri sana. Alitoka kijana hapa kenda zake Marekani. Kafika kule amezoea huku mnasalimiana asalamu alaykum, asalamu alaykum. Aza afika kule na salimu alaykum, asalamu alaykum. Anamwambia asalamu, what? Here in America we don't say salamu alaykum. We say what's up, yo. Anambia wewe hapo unaita salamu alaykum. Hapa tunasema what's up, yo. Tuseme salamu alaykum. Kila anakuambia we don't say salamu alaykum. Salamu what? Aza anasema ikafikia wakati ameingia kuswali, naenda anaonekana ustazi. Kaenda mbele awaswalishe watu. Kazi kamaliza swala yote kutoa salamu sasa.
Sasa baba wazimi asalamu alaykum hata semaji. What's up yo? Jama tu mashehe wamesema muda wa alasiri na ni vizuri muda wa alasiri ukaswaliwa mwanzoni mwa muda, ndo fadhila yake iko bora zaidi, na mpaka sasa tumekushochelewesha na mashehe mshauri bora tukaswali. Alafu kuna maswali mengi sana hapo kwenye karatasi, hatutaweza kumaliza yote ya mtatusamehe, lakini nadhani ni kwa sababu ya nini ya ikhtilaf. Sasa ni kitu gani ambacho kinafanya tutofautiane? Naomba kila mtu alizingatie na achukue darasa ya shekhe, ili tunakoenda tukatibu haya matatizo. Mimi kama imamu na maimamu wa koleji zote ambazo wako chini yangu, sisi kama sisi hatuwezi kutatua matatizo bila kuwa na ushirikiano mzuri na nyinyi ambao ndio wafuasi wa misikiti hiyo. Pia nitoe shukrani zangu kwa walezi wetu. Sijataja swahibu ambaye anasema anatembea na farasi mekundu. Kuna bwana wetu hapa insha Allah anatembea na farasi mekundu. Al-Akhi Mkanachi. Nasema tunakushukuru sana, bila kumsahau mwalimu wetu, kiongozi wetu katika ulezi. Pia napenda kushukuru amiri wangu wa koleji zote wa Idomsa, bila kushukuru viongozi wote wa koleji tofauti ambao tumeweza kufanikisha shughuli hii. Pia niwashukuru wote ambao wameweza kushirikiana na sisi kuweza kufanikisha mhadhara huu. Wapendwa katika imani, yote na yote hatujakubali kujea na kuwa kitu kimoja. Sura ya chuo kikuu cha Dodoma tutaiharibu si wenyewe. Mnafahamu juzi hiyo inaitwa hii ni madrasa, lakini si hii tunakuja kueleza. Kwa hiyo ombeni sana, na kama kuna dua itaombwa, basi ombwe ambaye itatufasisi wanuzi wa chuo cha Dodoma turudi katika mshono wetu. Tuko tayari inshallah, tuko tayari inshallah. Basi inshallah nafikiri ni shipa ni mcheki wazi wetu alahi. Nampa nafasi moja hizi, lakini naomba babu bwana kishimi ameomba mbele huyo ila hatu ngalau mlezi zetu, na inshallah mchipamba na zie shekhe na akisita za kusanya yale watu wa fedha, naomba zio shawe ni wapi hansa naomba kuaga afu shekhe Nur kish malizi dua. Watu barakatu, alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala rasulillah Muhammad nabaa wa alihi habihi ajma'in. Ma'ad zangu wanafunzi wa Yudom, mimi ni leo naitwa Abdurrahman Masawa, ni kadu sheikh kadu taasisi. Na mimi sisi tunatoa Qur'an dhatsa kualikwa ya kuzungumza na nyinyi, na bwaza kwamba lile ambalo tumezungumza, maana sheikh katika mada yake ameuhia watu wasome aidha ameo wote nipe. Sasa ukisoma kwa uchi sisi tunaelewana vizuri, na haya bala kwa dakini ndugu MC ya khalafia kwa ambao umekuwa educated kwenda shule, ni sala ambayo hata katika sekula upande wa pili hapo, nakumbuka takriban miaka 17 na 8 iliyopita huko o level tulima about philosophers na philosophy. Tuna about philosophers, nadhani unafahamu quiz sofa, sio ukiangalia katika philosophy ni watu ambao wanaweza kushare idea, yani watu wamefikia kiwango fulani. Sisi tania kule tunasoma civics ikaja ikabilishwa kwanza na hizo siasa, atukadie video hii na hizo civics uraia. Sisi tunaelewana vizuri. Tuliambiwa Nyerere ni mmoja wapo wa mafilosofers, sawa si sawa? Sasa nachotaka niseme tu, ilifikia muda katika topics za civics tulisoma ni kiongozi kuwa nake, ikatokea ikhtilafu na nne. Kuna mafilosofers Aristotle, Plato, Nyerere na mwingine nadhani tunafahamu, kila mmoja alitoa idea yake tofauti. Hii ndio ikhtilafu, si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ikhtilafu angalie katika upande wa dini tu, hata upande huu mwingine upo
na mmoja wapo akasema kiongozi kuwa na mke itampelekea atashughulika sana na mambo ya nyumbani kwake, mambo ya familia, pia atashindwa kuongoza jamii nzima. Sawa si sawa? Huyu nani? Plato, ananikumbuka yangu. Mwingine akasema hapana, kama kiongozi hana mke, kiongozi huyu atakuwa mhuni. Kwa hiyo ikulu au White House atatujazia wanawake wasio na heshima, na chelea kutaja jina lao, lakini mnafahamu nyie. Kwa hiyo kiongozi huyu atakuwa hatufai. Si mnaona jambo ni moja, lakini wanazuoni hao wa upande wa pili wameikhtilafiana. Sawa si sawa? Kwa hiyo ikhtilafu zipo ndugu zangu, lakini je, wakati umeikhtilafiana maneno yako, mashiko yako ni sahihi na sarihi? Ni sahihi na yako wazi? Hapa ndipo panapokuja. Nirudie kusema tusio mafundisa kama alivyosema Sheikh wangu Sheikh Nuruddin. Sheikh Nuruddin, kwa niaba ya yetu wote mimi natoa shukrani za dhati, lakini natumia kura yangu ya veto kama katibu na ndugu yangu. Wallahi kuna maswali 48 na nusu hapa. Maswali 48 na nusu kwa nini? Kwa sababu swali moja halikukamilika. Kwa hiyo ndio maana nasema 48 na nusu. Lakini katika maswali haya naomba swali moja tu wakati unakuja kuomba dua ujaribu kulijibu. Imeulizwa swali moja nilimpa ndugu yangu hapa kwamba dada tena anauliza. Tunatumiwa SMS nyingi. Unaulizwa, unaambiwa sema subhanallah mara 10 au sema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mara 10. Alafu ukishasema utapata kitu kadhaa. Na meseji hii watumie watu 10. Kabla hujalala Mungu atakufanyia mambo 10. Na usizarau. Kama ukizarau Mungu atakufanyia mambo 10 kwa sababu wewe umezarau. Je, hii shehe iko vipi? Kwa kuwakumbuka dada zetu ambao kwa lugha nyingine tunawaita sawa na mama zetu, kwa sababu kweli tumewasahau na hatukujibu swali hata moja katika maswali yao, tukawapendelea wanaume tu. Na inshallah hili ndio swali la mwisho. Ni mafundi hasa wa kutengeneza message kama hizo na kuwatumia watu kwamba kuna mtu kapuuza basi kafilisika ndani ya siku 7, kuna mwingine kafanikiwa ndani ya siku 7. Kusema kweli haya mambo sio sahihi. Sio sahihi, na hili jambo, haya mambo hayafai. Waweza kumkumbusha Muislamu tu, mdhukuru Mola wako, usisahau, kwa sababu dhikrullah, kumkumbuka Allah ni jambo zito ambalo Allah ametaja ndani ya Qur'ani na Mtume ametaja ndani ya hadithi zake utukufu na uzito wa kumdhukuru. Kwamba ndugu yangu Muislam, na kukumbusha mdhukuru Mola wako, sema subhanallah alhamdulillah, lakini usimpangie mtu, sema mara kadhaa, watumie watu kadhaa ndani ya siku kadhaa. Hii ni maneno ya watu na vitisho vya watu, sio sahihi na hili jambo halipo. Ama